Hi. Kwa kawaida, mimi, Mama Bishop Margaret Wanjiru, ama ukipenda, mama na kazi. Watu wengi wanaweza nitusi, na nimenyamaza, me I don't respond. Kwanza me I don't have time for haters. Najua, agamata konuma, gakira. But this one I decided I must respond. Alafu wajinga wengine, wanatuambia miaka 10, na wengi 10. Hii harusi haikuwa yako. Ilikuwa ya watu wawili. Sisi tulienda kuhudhuria hiyo harusi. Na kama ilikufa, wacha kulia, ilikufa. My friend, usione kama sisi hatuna akili. Hiyo ahadi tuliweka, we cannot run away from it. Uhuru aliongea kwa miaba ya Wakikuyu wote, sio kwa miaba yake. Uhuru ikomi, Ruto ikomi, na hau neho tuli, na totirauma hau. Ni Uhuru yake 10 na Ruto yake 10. Na hatu hapo hatubanduki. Na alafu natuambio nataka kiti ya governor ya Nairobi. Ndiyo. Wacha nikuambia mzai. Mi nasimama kiti ya governor wa Nairobi. Sio mchezo na diraha goa goa. Na hau diraha uma na diraha shejia. Whether ni kesho ama ni kesho kutwa ama ni 2022 Bishop Margaret Wanjiru anasimama kiti ya governor wa Nairobi. Na wao unasema ati vile uko na watu wengi wanakufuata sijui nini ati mimi nikichaguliwa nichaguliwe na mama yangu. Unafikiri utapewa na mama yako ama na nani? We, dokarume maito. Tonia jiarete na kadera. Na adere yete na gathomithia. Nage kama udo manene. Na niga tu kama udo munene. Na wacha ni kuambie. Kwanza umesahau sana. Hiyo kiti umekalia bunge. Wewe kwanza ni nominated. Na hiyo kiti umekalia, ulipewa bure na ni kiti ya disabled na wamama. Wewe umekalia kiti ya wamama alafu natukana wamama. It is unacceptable. Mzae butu heshimiane hapa, dokaguia hodho, na dokaishi yende mwodo wa kuragoraguo, asha, ni kwa zadida mwodo onyararete ya duare agi, uko na duare agi tamatari kedu. Ni vizuri tuheshimiane hapa. Kiti ya governor nitasimama whether you like it or not. Nikukumbusha ka historia ndio ikusaidie hata kimawazo kidogo. Starehe constituency. Tulingia uchaguzi na wewe mara ngapi? Mary mara mbili. Nilikupiga kisiasa mara ngapi? Mary paka ukainua mikono. Bishop Margaret Wanjiru ameingia kama MP wa Starehe. Sasa unataka tupishane tena Nairobi ya tatu? Ni mikono utainua ama ni miguu jamani? Ebu jaribu tukutane kwa uwanja nikuonyeshe. That not withstanding. We nisikia ukiongea hapo ukisema ate mabishopu agamarahe wa besha shiorogi. Pesa hiyo wanapeo ya urogi hiyo tafadhali. Wawachane nayo. Ni ameno rogi. Sisi kwetu, sisi na Ruto wetu, na viongozi wale wengine ambao tumesimama nao, na viongozi wa makanisa. Sisi ndio tuna uchawi ama ni nyinyi? Nyinyi hata sadaka kanisani ya Mtoangi. Ebu kwanza wewe umekuwa mbunge miaka ngapi? Ni kanisa gani umejenga? Ukienda kanisani unaendanga kuomba kura. Anga Ruto anakujenga kanisani kwetu kutusaidia kujenga makanisa. Hata hasemangi anataka kura. Sisi ndio tuliamua yeye ndiye fifth president. Tarawega 1, 2, 3, 4, 5 2022 yeye ndiye president. Sasa mzai, ebu sikiliza hapa. Ukicheza na ukitaka kuona tunaweza pishana kwa uwanja wa kisiasa, achana hiyo kiti ya wamama na disabled bunge. Shuka chini tukutane kwa uwanja. Matusi staki adukaguyo hudhunii.